coach, history ya betting na match fixing kwa boli yetu. Is it serving us any good ama inaribu boli yetu? Match fixing. Wewe unaonaje? Unajua mimi kama fan, next week niende grao, timu yangu kifano kwa BFC. So niende FC mimi nataka kuona ikiwin, clear and squarely. Umeona? But sasa hizi stories za gambling, kwangu kinuja mimi personally, naona ina kill our football in one way or another. Yani vile wewe unaifeel, ndo vile mimi naifeel, no different. Okay, hakuna vile mimi nitaingia grao, timu yangu ishindwe. Yeah. Okay. So sasa zile mchezaji anaingia kwa grao, anataka timu yake ishindwe, maybe kwa sababu ya do fulani, ama kwa sababu ya nini. Manze ni makosa sana. Kwanza mchezaji ukiezaji ala wewe ukwe kwa hiyo kiatu. Hiyo kitu mimi niliona first hand Asia. Niliona first hand Asia. Unatema enzi zako zilikuwa inapigika, ilishaanza kupigika huko kabisa. Eh, hiyo kitambo. Eh, kwanza Asia ilikuwa rampant. Okay, kwa sababu sasa unapata watu ana mtu ni kama anaomba refa mpatie red. Unafanya makosa, umetukana refu, umefanya nini? Umepigana tackle sijui ina gani? Uni teammate wako. Unamuuliza nini bana? Kumbe huyo msee akipigwa red kabla half time. Ishaekelewa. Okay. Ana madolari zake. Okay. Kidogo sijui jagula nafungua mabao gani, azieleweki. Kumbe jamaa wako na ilikuwa mimi hiyo Sporting Africa, mimi ndo nilikuwa captain. Nilileta mpaka noma. Okay. Nileta noma sana. Kuna time nilifika sasa tumeenda karibu game 4. Tumechapwa. Tukishinda game watu wanakasi, watu wamefurahi. Mkishindwa game watu wako tu sawa. Mkishinda game watu wamekasirika. Kumbe ni watu wamepoteza nini? Wamepoteza do. Okay. Ilifika time mpaka wanaanza kutuapproach, wanasema kila mtu yuko kwa hii kitu, lazima tuingize. Jeshi yote ikuwe synchronized ndo hii shughuli happen poa. Wewe sotano imekuwa hapo, wewe unataka kwenda kula hiyo sotano peke yako. Watu wako sehemu ya ngapi? 200. Au ma players wote hapo sasa surely. Hiyo ni utu kweli. Hiyo kitu inamaliza game. Inamaliza game. Na kitu lazima ifanye. Unaona? Na kitu gani? Mwanzo jaribuni mlipe players poa. Jaribuni mlipe wao wachezaji poa. Mtu hata akiambiwa sijui do ngapi, asifikirie mambo ya hiyo do. Unajua lipeni wachezaji poa. Hiyo kitu itatoka kwa mind yao ya kutaka kunini. Juu kuna clubs zingine bana zinahangaisha wachezaji sana. Zinahangaisha wachezaji. Mwezi kama mchezaji upati allowance yako. Upati mshahara yako on time. Saa ingine mnapewa do vile wanataka. Wewe hata uwezi jipanga. Unajua? So watu wanakulipa saa zile wanafikiria. Hapana. Ball haifai. Ball inafaa mtu wa concentrate. Vile nitaenda pale ground ifanye nini? Nicheze, nipige ngoma. Unajua? Si ati vile mtoi wangu ajaenda shule. Sijalipa nyumba. Sijui sijafanya nini. Wewe concentration yako itakuwa full hapo. Ndio saa ingine hata ngoma yetu saa ingine unaona mchezaji yako kwa ground, lakini ni mwili tu iko pale kwa ground. Ni mwili. Ile akili mahali iko. Inapiga after game bana. Inaenda kwa after game inaenda CD nipataje hii do ya kufanya hivi na hivi. Ndaso si nini after game. Unajua? Manze ni challenge lazima. Hawa dosi waangalie vile watadili nayo. Kwa sababu ball iko na pesa. Ball nayo iko na do. Iko na do. Unajua? Lakini do lazima it trickle down. Unacheki it trickle down ifikie hawa wachezaji. Uko timu ya premier, lakini manze unang'ang'ana na life. Unajua unang'ang'ana. Sasa huyu mtu anacheza huku chini. Ana motivation gani ya kucheza hapo juu? Hapo juu. Sasa mtu yako pale chini inafaa anaona Muyoti lifestyle ya Muyoti aseme. Mimi manze nataka
nataka kucheza hii Premier League. Unaona? Kucheza hii Premier League should be a life changer. Yeah. Unajua? Yeah. Kuna mtu wenyewe kwa Premier unaona hey. Mzee, Doma Junior utaona eh hey, hapa nataka kucheza hapa. Sure. Lakini saizi kuna watu wako very wanacheza ligi za huko chini. Fact wako very comfortable. Analipo hata kushinda mtu anacheza KPL. Kwa nini kuwe hivyo? Si lazima tukue na ambition. Yeah. Unaona huyu kijana mimi nataka nicheze hii timu ya Premier, nataka nicheze niingie Harambee Stars. Yeah. Juu akiona player wa Harambee Stars. Yeah. Hey. Anaona huyu jamaa na kija yake. Yeah. Huyu jamaa na drive. Yeah. Hey, mzee pia hii mimi nataka nifanye bidii kuwe hivi. Yeah. Lakini unaona player tena kwa Harambee Stars. Tena yeye tena ndio sasa hata eh hata bana na kwa mata hata hizi kusaidia na fair huko ah bana wewe utakuwa na hiyo ambition kweli zii eh tuna kila ambition ya watu tuna ikili vibaya sana eh lazima tuweke ball manze ball inalipa huko nje hata hapa tu TZ yeah. Eh manze yeah. Unasikia mtu amepewa sibi mita 5 mita 2 yeah. Analipwa sijui so 3 kwa mwezi so 5 yeah, yeah. Sio ni player atajia hata maslahi yake ataangalia sure. Yeye kitu anafikiria tu ni kwenda kuperform yeah. Eh mi game ni siku gani niende nipige ngoma hata fana akikuja anaona ah mchezaji anapatiana pale 100% yeah. Si ati mchezaji mpaka anaogopa kuingia kwa tackle anajua kiumia career yake imego. Eh hey, kuna challenge na hizo challenge lazima tuziface. Ball inasaidia. Ball inafight create employment big sana hapa yeah. Kenya. Na sports in general. Employment big sana. Lakini siku ile Gavita realize importance ya sports. Na what it can create. Watakuwa serious about it. Very serious. Na wakiwa too serious wataona ma youth bala kuacha wafanye vitu mbaya mbaya kwa mitaa. Wameconcentrate na sports na wana earn poa. Wataona vile economy ya hii country itakuwa. Itakuwa na change big sana, big. Sasa hii ndio hiyo AFCON tunataka kuhost. Si ndio? Bado kuna tashwishi sijui nini. Bana Gavana fanye whatever it takes to host hiyo. Yotona kama ni magrao tengenezeni magrao zikuwe standard kila kitu unacheki yeah.